Karibu katika channel yako pendwa ya Dimen TV, na haya ni maajabu ya dunia. Dunia ni pana sana na kila sehemu ina maajabu yake, lakini yako maeneo yenye maajabu yaliyopitiliza na kuwa ya kipekee mno, na hata wakati mwingine basi maeneo hayo kuwa ni maeneo adimu hapa duniani. Moja ya maajabu ya dunia ni uwepo wa maporomoko ya maji ya damu. Maji yanayopatikana katika maporomoko makubwa ya huko Antarctica yamekuwa yakiushangaza ulimwengu, kwani yapo maji yanayotiririka yaliyo na rangi nyekundu kama damu. Pia wanasayansi wameweza kujaribu kupima vipimo vyao na wamegundua ya kwamba maji hayo yana kiwango kikubwa cha madini ya chumvi pamoja na madini ya chuma, ambapo maji hayo yakikutana na hewa ya oxygen ambayo inapatikana juu ya uso wa dunia, basi yanabadilika rangi na kuwa mekundu kama damu. Maana wanasayansi wakayapa jina maporomoko haya kuwa ni maporomoko ya damu. Pia maji hayo yanatiririka juu ya barafu iliyoganda katika miamba mikubwa ya mawe hayo ya maporomoko ya huko Antarctica. Na kama ni mara ya kwanza kutembelea eneo hili, basi utaweza ukasema ni maporomoko ya maji ya damu au damu kwa muonekano wake, ambao ukiona kwa macho asilia yanakuwa ni kama damu inayomwagika. Haya ni moja ya maajabu ya ulimwengu. Maajabu ya pili yanayopatikana katika uso wa dunia yetu hii ni uwepo wa bahari ya nyota, au tunasema bahari ya mwanga. Bahari hii inapatikana maeneo ya nchi ijulikanayo kama Maldives katika visiwa vyake vijulikanavyo kama Vadhoo. Ajabu yanayopatikana pembezoni mwa visiwa hivi vya Vadhoo katika mwambao wa bahari ni kwamba kuna uwepo wa chembechembe ndogo ndogo za mawe ambayo yanajulikana kama planktons, ambazo hufanya maji hayo nyakati za usiku yaweze kuwaka kama taa. Pindi ukisogelea maeneo hayo, basi ukaona maji yametulia sana, hayaonyeshi kutoa mwangaza wa aina yoyote. Endapo upepo mkali utavuma baharini na kusababisha mawimbi, basi mawimbi yale yatakuwa yakiwaka kama taa. Au wakati mwingine hata endapo utakanyaga maji yale au kuvuruga maji yale kwa mikono, basi maeneo ambayo utakuwa unavuruga maji, basi maji yale yatakuwa yakiwaka. Na maeneo ambayo utakuwa ukikanyaga kwa miguu katika maji yale, basi kutakuwa kukitoa mwangaza ambao ni wa ajabu unaotokana na maji hayo, unawaka na kuzimika kwa hapo hapo. Kwa maelezo ya wanasayansi, wamesema ya kwamba mawe hayo chembechembe zake zinazopatikana mwambao wa bahari hiyo zinakuwa zikifanya mbadilishano wa kemikali ambazo zinapatikana ndani ya maji hayo pamoja na hali ya hewa ambayo inapatikana nje. Ndio maana nyakati za usiku basi maji hayo yanakuwa yanawaka kama taa. Haya ni maajabu kwa kweli. Namba tatu ya maajabu ya kipekee sana ambayo yanapatikana huko India, maeneo yajulikanayo kama Ladakh, ni uwepo wa milima ya sumaku. Pembezoni mwa milima hiyo utakutana na vibao vingi ambavyo vikielezea tabia ya maeneo haya kwa uwepo wa milima ambayo ina nguvu za sumaku, kiasi ambacho kama hujafunga vizuri breki ya gari yako, basi gari yako inaweza ikavutwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine endapo utakuwa umeizima bila kufunga breki maalum ijulikanayo kama handbrake. Wakati mwingine madereva wakifika eneo hilo hupenda kusimamisha magari yao na kuwaonyesha abiria zao waliowabeba maajabu yanayopatikana katika eneo hilo. Wakati mwingine hata madereva wakifika eneo hilo, basi huzima gari na kuliweka katika mfumo wa free, yani inakuwa huru, haishiki cha breki wala chochote. Basi gari hiyo inaweza kutembea umbali mrefu sana, na bila hata ya dereva kushika steering, basi gari hiyo inaweza ikanyoosha barabara moja kwa moja. Ndipo wanasayansi walipokuja kufanya
ugunduzi na kugundua ya kwamba milima ile ina nguvu za sumaku ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yanapelekea basi mfumo wa miamba kubadilika na kuwa sumaku. Haya ni maajabu kwa kweli, tena ni maajabu ya kipekee ambayo huwezi kuyapata maeneo mengine yoyote yale. Namba nne ya maajabu ya dunia ambayo ni ya kipekee kabisa ni uwepo wa mto Rhone pamoja na Arve ambao unapatikana huko Geneva. Mto huu umekuwa na maajabu mengi sana kwa sababu mto huu unaunganisha mito miwili ambao mmoja unaitwa Rhone na mwingine unaitwa Arve, ambapo mto mmoja ukiwa una maji meupe kabisa kiasi ambacho unaweza kuona chini ya mto huu, huku mto mwingine ukiwa una maji ya rangi ya brown kiasi ambacho huwezi kuona chochote kile chini. Lakini maajabu ni kwamba maji yote ya mito hii miwili, mto Arve pamoja na mto Rhone, hayachanganyikani kabisa, na hii ni kutokana na kani ya mvutano ambayo inaenda kinyume na kila nguvu ya mvutano wa mto mmoja na mto mwingine. Jambo hili limekuwa likiushangaza ulimwengu sana na kusababisha wanasayansi wengi kufanya gunduzi maeneo yale ya mto Rhone pamoja na mto Arve ili kugundua tafiti nyingi ambazo zitakuja kusaidia kuongeza historia ambayo itadumu katika vitabu vikubwa kabisa vya ulimwengu na kuandikwa kama historia, endapo basi maajabu hayo hayatakuja tena kupatikana katika uso wa dunia. Haya ni maajabu ya kipekee sana, tena maajabu ambayo hayapatikani hovyo katika uso wa dunia. Hivyo Geneva ndiyo nchi ambayo ina kivutio hichi cha kipekee kabisa, ukiachana na bahari ya Atlantic ambayo haichanganyikani na bahari ya Hindi, na imeonyesha kutenga maji yake, mengine yakiwa yanatembea kivyake na mengine yakiwa yanagusa mwambao wa bahari nyingine. Haya ni maajabu. Namba tano ya mwisho ya maajabu ya dunia ni uwepo wa bahari mfu, bahari ambayo inajulikana kama bahari isiyozamisha kitu chochote. Bahari hii inapatikana huko Israel, ambapo bahari hii inasifika kwa kutozamisha kitu chochote kile ambacho kitatembea juu ya maji hayo au kuelea juu ya maji hayo. Pia bahari hiyo ikiwa inakadiriwa kuwa na urefu wa mita 431 kwenda chini, ambapo inaunda kina kirefu cha bahari. Kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza wengi ni uwepo wa mti mkubwa ambao umeota katikati ya bahari hii isiyoruhusu kiumbe cha aina yoyote yule kuishi, huku mti huo ukiwa umezungukwa na kiwango kikubwa cha chumvi. Pia bahari hii ina kiwango kikubwa cha chumvi ambacho kinasababisha basi kitu cha aina yoyote kile kisiweze kuishi ndani yake, lakini pia hata kuzama.